Niyagani tena nukut mati. Kawan di kawan kawan ni kawan. Ayat saya sabu maka age. Ikiwa sasa wameshindwa kutununulia shamba ya shule, ni maendeleo gani tutafanya? Maendeleo yetu pande hii tangu zamani ilikuwa tunakata makaa. Napongeza serikali imekuja imetukatasa makaa. Sasa masomo naye tena wako wanatufukuza kwa shamba, tutaenda wapi sasa? Ombi langu tu walikuja waninunulie shamba ya shule. Tuko na shida chungu nzima. Madarasa, haswa hata shamba yenyewe unaona vile tumefieka. Chini ya miti pale ni fimbo, si eti ya kuua nini, ni nyoka. Ukiona hapa ni area ya reptile zone. So hata watu wengine topography. That is very end there, that's our neighbor school. The last mtoto mwanafunzi wa mwisho ni ngambo pale. So it is almost 5 kilometers or six, more than 5 kilometers mtoto wa mwisho mwenye anatoka. Changamoto lingine ni darasa. Yo darasa ilikuwa ya ECD. Ilikuja kupata hawa wakiwa pale wakitumia darasa. Ngine ni kama ubao. Unaona hiyo ubao? Hii area ni area ya termites. Vitabu hata tukipewa na nini tukipewa vitabu inamaliza tu 1 year mtu amemaliza.